nani anayetakiwa kumpa mtoto jina? Baba. Kwa sababu mama ni rahisi tu, amempenda nesi, anamuuliza nesi unaitwa nani, anampa mtoto jina la nesi. Wewe hujawahi kuona watu wengine wanaitwa mwamvua, walizaliwa mvua ikinyesha. Mwingine anaitwa shida kwa sababu mama alipata changamoto ya uzazi, sasa huyu aitwe shida, bila kujua kwamba jina limebeba mambo manne. Jina limebeba mambo manne, andika, nitakusaidia sana. Jambo la kwanza, jina linabeba tabia. Sasa jamani, haka toto tumekaita jina la babu yake, yani namzaha kama babu yake. Hata babu yake alikuwa nakunywa na kenyuka na kunywa hivyo hivyo. Jamani, haka toto bibi yake alikuwa nakunja uso, na kenyuka, tumekaita jina la bibi, na kenyuka na kunja uso kama bibi yake, kwa sababu jina linabeba tabia. Jambo la pili, jina linabeba roho. Sasa nisamehe msipoitwa majina, ndo nabomoa hivyo. Jina linabeba roho. Sasa muangalie anavyobinua mdomo kama bibi yake, na alikuwa hivyo hivyo, kwa sababu sio tu linabeba tabia, linabeba roho. Jina linabeba destiny. Jina linaweza kukuharibia destiny. Jina linaweza kukutengenezea destiny. Jina linaweza kusababisha maisha yako yaharibike kwa sababu ya nguvu ya jina uliloitwa. Jina lako ni nani? Na ndio maana wakati akiwa mjamzito, wakati hajapata mimba, nabii Isaya anatoa unabii kwenye Isaya 9. Anasemaje? Atazaliwa mfalme, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani kwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Lakini angalia, wakati Mariamu amebeba mimba, jina likabadilishwa. Unajua jina libadilishwa, akasema huyu ataitwa Yesu. Yesu maana yake ni nini? Atakaye waokoa wanadamu na dhambi zao. Kwa hiyo angebaki na Mungu pamoja nasi, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, angesema tayari nimekuja, nimemsaidia Yusufu kuranda, nimemaliza kazi ya kuranda, nimekaa pamoja nao, nimekula pamoja nao, nimeenda na Galilaya na Nazareti, nimemaliza kazi yangu. Lakini angalia, jina ndilo nalokupeleka kwenye destiny. Akiwa pale Gethsemane anasema, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwamba no, unaitwa Yesu, lazima uende Calvary ya Golgotha, kwa sababu Yesu maana yake atakaye waokoa wanadamu na dhambi zao. Kwa hiyo nguvu ya jina imebeba hatima ya mtu. Jambo la nne, jina limebeba utambulisho. Na ndio maana ukimtambulisha mtu kwa makosa, ni makosa. Mtu mmoja alishtakiwa, alafu akakosea jina lake. Kesi ikaendeshwa na anajua jina limekosewa. Ilipofika siku ya hukumu, akakataa. Akasema, vitambulisho vyangu hivi hapa, angalieni, jina langu mmelikosea. Na hakimu akamwachia. Jina linabeba utambulisho. Bwana Yesu asifiwe.